Applesauce. Unapiga left, unapiga left, piga left, piga left. Hivo, piga left. Usichoke, usichoke. Hapo. Haya yomo giri kuje basi. Haya. Makofi ya excellence iko wapi? You must enjoy. Let it be known you're the first Nigerian Kenyan to carry the next president. Oh, that's what's up. Haya basi, moka ni moka. I'm called a chauffeur. A chauffeur. Haya basi, alafu una. No one can dance na wewe, sino wageni. Alafu sasa unapanda gari, sasa unaenda. Haya, Your Excellency unapanda gari. Gari ya mahasla, sindio? Hii ni gari ya mahasla, sindio? Hii sio wheelbarrow tena. Sema gari ya mahasla wewe. Tene, tene. Obina, if you drop Your Excellency. Twende. Hapo. Hapo tu. Hapo. Ngumi mbokse. Piga makofi wewe. Haya basi, haya, sawa.